Wakulima wa majani chai wamefurahia sana kwa sababu ya pesa ambayo walipata mwezi huu wa 11, the 2 billion ya kusubsidize fertilizer ambayo wakulima wanaendelea kupata handi saa hii. Na ile fertilizer wanapata ni ile ambayo tuliprocure at the beginning of this year, ambayo sasa wakulima wanapata, na tunatarajia wamaliziwe kupatiwa by end of this week, either by Saturday or by Monday. Hii sekta ya manjani ni sekta ambayo ni muhimu sana katika nchi yetu, katika county na katika hata kijiji. Wale wakulima uchuna manjani chai ni wakulima wandogo sana. Hata yule yako na eka, ako na quota eka, manjani yake inaenda outside the country. Na sababu ya structure ambayo imetengenezwa na KTDA, ndio inaweza kuleta hao wakulima wote pamoja, hata yule yako na eka 10 na yule yako na quota eka. Tuache siasa kwa hii sekta ya manjani chai, ile kitu iko, tukunje pamoja kama viongozi, tuone shinda iko wapi, tutavute suruhu. Bandale ya kila mtu kukimbia upande huu, upande ule, kila mtu anatoa statement yake. Na kwa sababu ya hiyo, ndio tumetangaza ya kwamba ile pesa wakulima uanga wanakatwa shilingi moja na sumuni pa kilo ya kugharamia hiyo fertilizer. Ningetaka kuambia wakulima ya kwamba sasa kama mwenyekiti ambaye tulikaa chini na bondi yangu ya national, tukakubaliana after tumemaliza kupatia wakulima hiyo fertilizer yenye wanapata, tutafanya reconciliation ndio tuone kila mkulima amepata mifuko mingapi na ile pesa alikuwa amekatwa ni ngapi, ile iko juu yenye anapaswa kurundishiwa ni ngapi. Sasa ndio wakulima wapate. Na ningetaka niwatangazie hiyo pesa ya suspense, fertilizer suspense, watarundishiwa tarehe 5 Januari.